naomba serikali nisaidie, nimehangaika sana, nimetembea sana, namna kitu chochote nilichofanikisha mpaka sasa hivi. Mimi Adija Hussein nakaa kwenye kata ya Murieti. Mimi na changamoto wa familia na watoto. Nimefiwa na wazazi wangu wote wawili, nimefiwa na ndugu zangu wawili, tulikuwa watatu. Kwa hiyo familia, changamoto wa familia ni kubwa sana, na watoto tisa ndani ya nyumba ambao nawalea mimi, ndo mama ndo baba. Mimi ni mjane, nimefiwa na mume wangu. Kweli mume wangu amefariki, ameniachia rumu 4 ambazo zimapauliwa, hazijawekwa madirisha. Yaani kama tuko tu muomba kudra Mwenyezi Mungu kulala na watoto. Changamoto ya maisha, mimi nafanya biashara ya kuuza nyanya, mtaji umefilisika. Kwa hiyo sasa hivi nafanya kazi ya kufua kwa watu nipate 5,000. Kwa hiyo mahitaji ya watoto hata ya chakula kuwalisha ndani ya nyumba nashindwa. 5,000 nikipata kugawanya kuhusu kununua chakula watoto, unga, mboga haitoshi. Watoto 9 na kitanda cha kulala kimoja, wengine wanalala chini. Yaani maisha yalokuwa naye ni magumu sana. Serikali naomba nisaidie, Makonda naomba nisaidie. Kuna mtoto wa miaka 12 hajaanza la kwanza, miaka 10 hajaanza la kwanza, miaka 8 hajaanza la kwanza. Wazazi wake wamefariki, ndio mimi na wale. Makonda naomba nisaidie. Asante. Kwa hiyo una labda pengine ni muda gani, yani imepita muda gani mpaka kutoka mume wako amefariki? Miaka miwili. Miaka miwili mume wangu amefariki, na ndugu zangu wana mwaka mmoja tangu amefariki. Na hangaika hapa mjini, kila mahali nazunguka huku na huku na hangaika. Sijapata mafanikio mpaka sasa hivi ya watoto. Naomba serikali isaidie. Mama, naomba uniangalie unisaidie. Pole sana. Kwa upande wa mume wako, kuhusiana na ndugu zake vipi, wajatoa mchango wote kwako? Hakuna hata mmoja. Tangia ndugu zangu wamefariki sijaona baba wa watoto. Mume wangu amefariki sijaona upande wa mume kunisaidia. Bali nimeachwa kwenye nyumba hiyo niliyoachwa na mume wangu. Mpaka leo hata ndugu hata mmoja hajaja upande wa mume. Mimi ndo baba ndo mama. Na watoto wajaenda shule, naomba wanisaidieni. Na ikitokea Makonda akakusaidia ama kiongozi wote wa serikali akakusaidia, ni kipi ambacho ungependa kusaidia cha kwanza ambacho kinaweza kukamua wewe kuweza kujikidhi wewe na watoto wako? Mimi nilikuwa naomba nisaidiwe mtaji wa kufungulia biashara, kufanya mtaji wa kufanya biashara, na watoto wapelekwe hata shule ili wapate kusoma, kwa sababu niendelee kuhalia pale na maisha yakiwa ni kama haya, watoto tuendelee kuwa kuingia kwenye changamoto, kwenye gurupu baya, kwa sababu watoto ni bado wadogo. Naomba serikali nisaidie. Hivi sasa hivi hata chakula kuwa hapa mchana huu sina, na nimewaacha nyumbani hivyo nikaje kufuata Makonda unisaidie. Nalisha kufuata kwenye mkutano, wakati ulikuwa na nadi mkutano, nilishaonana na wewe Kilombero, ukanikabidhi kwa mkurugenzi na mkuu wa wilaya atusikize hoja zetu hapa halmashauri, na tukatoa hoja zetu na majina tukaandikwa kwamba watusikize watusaidie. Mpaka sasa hivi sijapata mafanikio yoyote, lakini wengine tulokuwa nao wamepata mafanikio. Mimi mpaka sasa hivi sijapata mafanikio yoyote kuhusu watoto. Nimekanyaga mkuu wa wilaya kaniambia hivi, njoo mwezi wa 3, nikaja hamna kitu chochote nilichosaidiwa. Kweli hali ilikuwa ni mbaya sana, na watoto hawana elimu mpaka miaka 12 hajaanza la kwanza. Hawa ndugu zangu walofariki, na huyu mwingine miaka 10 hajaanza la kwanza, miaka 8 hajaanza la kwanza. Mahitaji hata daftari sina. Lishe yenyewe kuwapa, unakula mlo kwa mlo mmoja kwa siku moja, asubuhi chai hamna, jioni hamna kitu. Naomba serikali nisaidie, nimehangaika sana, nimetembea sana, namna kitu chochote nilichofanikisha mpaka sasa hivi. Wakuu wa wilaya wa kwanza waliopita, nilienda kuwaelezea shida zangu, kusema mama njoo njoo, hamna nilichokipata kwa sasa hivi. Kwa hiyo Makonda, naomba nisaidie, Mwenyezi Mungu akuleta Arusha utusaidie sisi wanawake. Mimi na shida sana, watoto malia kulala nyo shida, kitanda ni kimoja, wanatandika godoro chini, wanashindwa hata kulala. Kwa hiyo mahitaji makubwa sana ya watoto, kuwapeleka hospitali wakiumwa ni shida, hata dawa za hospitali kuwanunulia watoto ni shida. Naomba serikali nisaidie. Kuna mtazamaji ambaye anayekutizama pale, labda pengine ameguswa na kile ambacho umekisimulia hapa,
labda pengine wakitaka kukusaidia labda kwa chochote au kidogo ambacho wapo nacho, wangeza kukupataje? Mimi na Muislamu wote, ndugu zangu wote, binadamu wenzangu wote wanaita kunisaidia. Naomba Mwenyezi Mungu watangulie, wape upeo, wape nguvu, wape imani ya kunisaidia. Na namba yangu ya simu natantataja 0783 64 44 18. Rudia tena. 0783 64 44 18. Ni mkazi wa Muri Eti hapo Dampo. Jina? Jina Hadija Huseni Hemedi.